Kwa majina naitwa Nusrat Swaibu Bambura, ni afisa lishe katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo nitaongelea kuhusu lishe ya watoto kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2. Na mama akishamnyonyesha mtoto wake hiyo miezi 6 ya mwanzo maziwa pekee bila kumpa chochote chakula au maji, sasa tunatakiwa kuanza kumlisha mtoto wetu akishafikisha miezi 6, na hatutaki kuchelewa kwa sababu kipindi hicho mtoto akifikisha miezi 6 anakuwa ana mahitaji zaidi, kwa sababu ndio kipindi anachoanza kutambaa, kuanza physical activities zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mtoto anatakiwa apate pia chakula cha ziada licha ya maziwa, lakini mama anatakiwa aendelee kunyonyesha. Mtoto anapohitaji mama anatakiwa anyonyeshe, na isipite masaa 2 kabla hajamnyonyesha mtoto huyo. Na tunapoanza kumlisha mtoto kipindi cha miezi 6 mpaka miezi 7, mama anatakiwa angalau amlishe chakula kidogo, lakini kinakuwa ni walau vijiko 2 mpaka 3 kwa milo 2 mpaka 3 kwa siku. Kwa hataki kumpa vyakula vingi kwa wakati mmoja. Na hapo tunakuwa tunamfanya mtoto aweze kuzoea mazingira na aweze kuzoea chakula. Anapofikisha miezi 7 kwenda 9 ndio tunaanza kuongeza kipimo, ambapo mtoto atapewa kile kikombe kidogo cha ml 250, anapewa nusu yake kwa kila mlo. Tunamwongezea milo, anakula milo 3 kwa siku, ambayo ni hicho kikombe cha robo, nusu ya kikombe cha robo, na anatakiwa apate asusa ambayo ni matunda. Kwa hiyo anaweza akapondewa matunda, kwa mfano kama vile parachichi, papai, embe. Kwa hiyo asinyime baadhi ya hivyo vitu. Na mama anapoandaa chakula anatakiwa azingatie makundi ya chakula, asisahau mboga za majani, jamii ya wanyama na asili ya wanyama na jamii ya kunde. Wamama wengi wamezoea akipika nyama mtoto anampa michuzi. Kwa hiyo haitakiwi. Mtoto anatakiwa kama ni nyama ipatikane isagwe au iponde mtoto apate, au samaki apondwe. Kama ni maharage yapondwe ili mtoto apate, asipewe michuzi tu. Hii inaweza kupelekea utapiamlo. Mtoto akiendelea kupewa michuzi kila siku bila kupewa hicho kwa mfano nyama au samaki, anaweza akapata utapiamlo. Kwa hiyo mtoto ataendelea kulishwa na pia ataendelea kunyonyeshwa kwa kutaka mwenyewe mtoto, sio mama kwa kutaka. Maana wazazi wengi wamezoea mtoto akianza kula wanamnyima nyonyo ndo wanampa chakula ili akipaliza kula ndo anyonyeshwe. Hapana, mtoto anatakiwa anyonye kwanza ndo chakula kinakuwa ni ziada. Na mtoto anapofikisha mwaka 1 tunazidi kuongeza kipimo, na pia tunazingatia ile texture ya chakula, yani ule muundo wa chakula ukoje. Mtoto anavyofikisha mwaka 1 timizi, tunaamini kwamba atakuwa na meno. Kwa hiyo tunaanza kuvikata vipande vidogo vile vyakula ambapo vile vyakula vitaweza kufanyaje kumkaba mtoto. Kwa hiyo chakula kile kitakatokata kidogo na mtoto ataanza kulishwa, na kwa kila mlo walau ale kile kikombe cha ml 250, asipewe zaidi. Kwa hiyo anapata milo 3 mikubwa ambayo ina virutubisho vyote kutoka katika makundi yote 6 ya chakula. Na makundi 6 yote ya chakula ni kwa mfano nafaka, mizizi na ndizi za kupika ambayo ni kundi la kwanza, kundi la pili ambayo ni jamii ya kunde, na kundi la 3 ni asili ya wanyama, kundi la 4 ambayo ni mboga za majani, kundi la 5 ambayo ni matunda, na kundi la 6 ni mafuta ya mimea. Kwa hiyo mama anavyoandaa chakula chake anatakiwa azingatie hayo makundi 6 ya chakula.